ambao wa Kenya. Kwa nini deni ya Kenya ilitoka trilioni 9 ikafika trilioni 11 bila approval ya Kenya ya bunge ya Kenya? That is number 1. Number 2, akuja ambia wa Kenya pesa ya COVID billionaires alituambia in 24 days hao watu watakuwa wameshikwa. Atuambia hiyo pesa iko wapi? Ati ndugu zetu wetu waongea hapa leo, rais wa nchi ya Kenya is among the top 10 richest persons in the world. Atuambia hiyo pesa ilitoka wapi? Leo wetu wazungumza hapa ndugu zetu, ati hata President Obama amekuwa president wa Amerika. Leo wetu wazungumza hapa, ati rais Uhuru Kenyatta itajiri kumshinda jameni. Simulona hawa watu na matapeli. Na mimi kama niambia mheshimiwa Uhuru Kenyatta nikiwa hapa nyumbani, omba Mungu kabisa, kwa sababu najua wewe ni Mkatoliki. Ndugu yangu William Ruto na Msanii Mbaba ninaoleta, wasije wakafanya makosa kwa hii serikali tunatengeneza, wanifanye tu atasisa minister wa internal security. Uhuru, mimi nakwambia wacha hiyo. Ndugu yangu hapa huwa nakwambia tutakuchunga. Mimi nitaishi kwa mnagao Katundu, pesa ya Kenya utarudisha my friend. Na ndio mnaona shida ya rais kwenda kuchukua mtu mwenye anaishi maisha miaka ya bonus. Mnajua miaka kuishi dunia hii ni miaka 70. Hili ni mnajua fulani za Atwoli ako na miaka 78. Ati leo ndio chief advisor wa rais Uhuru Kenyatta. Simuona hii nchi inahitaji maombi. Na mwisho kabisa, mliona jana mama yangu dada yetu Kilobi akisema ati anaomba mimi niwatane na yeye kwa mambo ya siasa. Mimi nataka niambie mimi Kilobi nikiwa hapa nyumbani, inafaa tuwe wakati Atwoli anaita mama Rachel majina, mama wa taifa ule sisi tunaheshimu, mama ambaye hachokozi mtu yeyote, mama ambaye anajua kusema tu Bwana Yesu asifiwe. Inafaa tuwe tunachokoza wananchi wa Kenya. Na mimi nataka niambie mimi Kilobi, sikia mali huko, wewe unanijua vizuri dini ya Atwoli kwa sababu unajua masikia Kilobi anajua zaidi kushinda Atwoli kwa sababu yeye alikuwa kifagio yangu kabla aende kwa Atwoli. Tuendelee tusiendelee, hatuna na mheshimu asimheshimu, usipomheshimu na sisi pia tutakosea heshima. Mwisho kabisa,